sisi tuwasema ni asante. Na tukiwa hapa, tuko hapa kuuliza nyinyi wananchi wa Githunguri maombi yenu, kuwaomba sisi tuendelee kushirikiana na kuwa pamoja. Mnajua ya kwamba hakuna lolote sisi tulitenda isipokuwa kupiga kura. Tukasikia kwamba vita imetokea. Ya mwisho sisi yale tulifanya tu ni wakati vita ulitokea, sisi tukaenda kusaidia wale ambao walikuwa wamepigwa. Na kama angekuwa kiongozi wa ukweli, angekuwa wa kwanza kusema wacha tutafute njia ya kuweka taifa letu pamoja na kuweka wananchi pamoja. Lakini nafasi yake ya kuchukua kuongea juu ya impunity. There's no greater impunity than to lead a people to see war, to see violence and not be the first to stop it. That you shall stop it only once you achieve your goal. Sisi tuataka wa Kenya wae pamoja. Mheshimiwa Tuju hapa amenena, na amenena mambo muhimu sana. Na mimi nataka nimuhakikishie kitu kimoja. Mimi mbele ya Mwenyezi Mungu sio mkabila. Mimi sio mkabila. Ile kitu mimi nasema ni ya kwamba lazima watu waweze kuongea pamoja. Lazima nyumba yako kwanza iongee na sauti moja ndio muongee na jirani. Na mimi sina shida na nasema ya kwamba lazima wa Kenya waungane. Lazima wa Kenya wafanye kazi pamoja. Lazima tuketi na tujadiliane na tufanye mipango ya Kenya mzima, sio mipango ya sehemu moja. Na hata huko Nyanza tuasema hawa ni ndugu zetu. Sisi hatuna shida na hawa. Shida yetu ni mtu mmoja peke yake. Mtu mmoja ambaye hapendi amani. Mtu mmoja ambaye hapendi umoja. Mtu mmoja ambaye anajitakia makuu yake mwenyewe binafsi. Na huyo mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio tuko na shida. Kwa sababu kama angekuwa kiongozi wa maana, jukumu lake sasa ingekuwa kujaribu kutunganisha sisi zote kama Wakenya. Lakini la sio hiyo. Jukumu lake sasa ni kujaribu ya kutafuta njia ya kuondoa wengine ndio apate barabara ya kupenya. Wakati sisi na yeye ndio kiongozi. Watu wanasema Uhuru anatembea na Ruto na walikuwa wanapigana, jamii zao zilikuwa zinapigana. Mwaka uliopita tukasema ya kwamba ndio ni kweli jamii zetu tulipigana. Tulipigana wakati huo watu waseme. Lakini jukumu ya kiongozi ni nini? Tutalete amani kwa njia ya aina gani? Watu wa kutoka sehemu eneo hili letu ambao wameenda Rift Valley wako huko na hawatoki huko. Huko ndiko maisha yao iko. Huko ndiko mali yao iko. Watu wa Mheshimiwa Ruto wako huko. Tumeona vita, tumeona mwagikaji wa damu. Na lazima tutafute njia ya kuhakikisha jamii hizo ambazo zinaishi katika bonde la ufa zinaishi na amani, zinaishi na umoja. Na tukasema wazee lazima waketi na tutafute suluhisho ya kudumu. Wakati tulianza hiyo mikutano, wengine badala ya kuona yale ambao tunafanya wakaanza kuzunguka na kunena mambo ya KKK. Na mimi nimesema uongozi sio kitu. Sio lazima Uhuru awe kiongozi. Sio lazima Ruto awe kiongozi. Umuhimu ni tujue taifa hili letu la Kenya tutapata amani kwa njia ya aina gani. Na kama hiyo amani itasababisha mimi niondoke, mimi nitaondoka. Wakati serikali ya muungano iliundwa sisi tukasema siasa tumewacha. Na mzee Kibaki akasema turudi kwa kazi. Mimi nikaingia kazi yangu wizara huko ya fedha nikaendelea. Mheshimiwa Ruto akaingia yake ya agriculture akaanza. Na tukawachana na siasa. Mimi karibu miaka miwili sijaongea siasa. Karibu miaka miwili nikasema wacha tufanye kazi. Tupatie Wakenya katiba mpya. Tuimplement hiyo katiba na tufanye kazi ya maendeleo.